Mambo. Poa vipi? E fresh kabisa uko poa? Kabisa. Naongea na dada nani? Jazila. Naongea na dada Jazila. Yeah. Dada Jazila, umesikia kuhusu AP ya Mbuku? Ya, nimesikia. Ehe. Na ni mshabiki ambaye yani automatically yani tunampenda kwa kweli. Ah bana Mbuku, sio na mashabiki zako automatically, yani hamna manyu. Automatically tu watoto wanakupenda. Unaweza kaniambia AP ya Mbuku umesikia ina nyimbo ngapi? Pia Mbukwa nimesikia na nyimbo 6. Ah, umetisha sana. Itabidi safari hii nitembee na t-shirt mtaani. Ambaye atakayekuepo ananitajia EP ina nyimbo ngapi alafu nampige t-shirt hapo hapo. The most song ambayo napenda ya Mbukwa, napenda ya mama. Naam. Na ya It's Alright. It's Alright, anapenda nyimbo mbili, ya mam na It's Alright. Ebana, nashukuru sana dada Jazila, mi jina lako sijalisahau, dada Jazila, nashukuru sana. Ebana, tunaendelea kuhama mtaa mmoja, kuhamia mtaa mwingine. Tuko bado mtaa huu, lakini tunahama mtaa mwingine. Endelea kula vitu vitamu kutoka Morombo Television. Usisahau kushare, kulike na kuclick pale kusubscribe. Bye bye. Bana mambo vipi? I say fresh ruja wangu. Kama kawa? Kama kawaida. Mimi naitwa Plain Papi, wewe? Naitwa Zuberi Miraji. Unaitwa Zuberi Miraji? Yeah, Zuberi Machipsi. Zuberi Machipsi. Kwa hiyo mwanangu mtaa mzima wewe ndio unawakaangia. Ndio, yani ndio kwa Zuberi hapa. Zuberi Machipsi mwenyewe. Mwenyewe kaka. Sawa, ndio bingwa wao. Yani ndio top baba. Sasa bwana Zuberi Machipsi, unamfahamu jamaa mmoja anaitwa Mbukwa Classic, ni msanii anatokea pande hizi. Ai sio jamaa, nampata fresh kabisa. Una miaka eh? Na miaka huyo jomba. Jomba yuko vizuri kaka. Ni chuma cha kazi. Ai sio jomba, yani anajua. Eh? Hebu nitajie ngoma moja ya Mbukwa. Sasa ngoma sema ni chali yangu. Yeah. Ngoma mimi nani kidogo kwa sababu jamani nyimbo zake bado mpe lakini nazikubali sana yani. Au sio? Eh, msalau. Eh bana bana Zuberi Machipsi, Zuberi Viepe, Zuberi Udambwi. Ndio ndio kaka. Bana salute sana. Ah kaka, hamna noma mwanangu. Ina noma kwa maana ana IP yake anaandaa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo vipi? Utakuwepo kwenye IP? Kaka hapo naingia hapo nazama kaka hapo. Au sio? Timba mzelau. Basi mimi nitakupa venye. Usiwaze mzee. Haina noma sasa. Eh bana, tumemalizana na Zuberi Viepe. Eh Zuberi Machipsi tumemalizana naye tukiwa pande za Transformer. Bado tunahama mtaa kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Hapa tuko Transformer ila tunaenda tunapasua mbuga, tunaweza tukaja hata mtaani kwako. Ni Mrombo Television, check it out.